Naweza mwambia mimi nakuanga na rafiki, but hata yeye ni kama amepitia kama yangu. Ameachiwa watoto, mwanamume ameachiwa watoto, bibi yake ameenda. Kwa hivyo saa hii tunasaidiana na yeye sana, but kuzurula mpaka kama nikisikia kama napenda, ananipigia simu naenda. Unaenda kwake? Naenda kwake. Na watoto wake wanaona? Hey guys, welcome back again, and this is the Bob Shakula Show latest episode for today. And today I have this amazing guest who has a story to share with you people. Ningependa sana tuweze kumsikiliza, manake I'm so sure we're going to learn a lot today. We're going to get informed many things from our guest experience. Ningependa sana tutege sikio tusikize hadi mwisho. And if you're new to this platform, kindly consider subscribing and even turning on the bell notification for you to get notified each and every day we post our videos. And to make this video reach a wider audience, it starts from you, my supporter. Kama umesubscribe, umelike, remember to like, just liking. Hata kama you don't like commenting, leave a like the video niweze kufikia wider audience, niposa hata usiposaidia huyu mtu ambaye tunamsikiza leo asaidike na mtu mwingine pale nje. Thank you so much for supporting us. I can't get out of saying thank you so much. I would like us now to join and start the video. Karibu sana kwenye show. Kwa majina ni nani? Kwa majina yangu naitwa Mercy Wambui Njoroge. Mercy Wambui, karibu sana kwenye show ya Bob Shakula Show. Na hapa najua unataka kuanza kufunguka, kutuambia mambo yako ya maisha, ambalo sio jambo rahisi, sio jambo jepesi kwa kila mtu, si ndio? Yeah. Lakini umekuja hapa kwa sababu ulishashinda, ama vidonda vingine vilipona, ama viko katika safari ya kupona. Ndiposa tunakuita jemedari wa story yako mwenyewe. Karibu sana, ningependa ujicompose tunapoanza hadi tamati. Yeah. Ningependa tuanze. Mimi naitwa Mercy Wambui Njoroge. I am 34 years old. Yes. Kutoka Murang'a. Sasa mimi nimesoma mpaka class 8, but sikuwa na wazazi hawakuwa na uwezo wa kuendelea na masomo. Nilifika class 8 lakini nilikuwa nimepita, pesa ikakosekana. Sasa mimi nikaenda vibarua huko baada za kampuni za maua. Mimi nikiwa huko nikapata rafiki yangu huko, tukawa kwa maua. Tukawa ni kama rafiki yangu, but kwa makosa baya tukiwa kwa hiyo rafiki akaniambia atanioa, but kwa bahati baya nikapata mimba. Sasa wakati tumepitia hiyo yote, mimba ikawa miezi 6. Wakati nilimwambia niko na mimba, yeye akatoroka kaenda kwao, but sikuwa nimejua kwao ni wapi. Hiyo ni makosa ya kwanza nilikuwa nimefanya. Juu wakati nilipata hiyo mimba nikamwambia mimi nikaenda kwetu na yeye akaenda kwao, juu sikuwa najua kwao. Sasa mimi nikarudi kwetu nyumbani, nikangangana tu na mzazi wangu mpaka nikapata mtoto msichana. Nikangangana na yeye tukapita hiyo mpaka mtoto akakua. But in 2012 nikapata rafiki mwingine akaniambia atanioa, akanipeleka kwao nikaona. Hapo kwanza nilifanya nijue kwao nisipitie kama hiyo nyingine nilipitia. Wakati nilienda kwao akaniambia atanioa, nikaoleka, kukaa kama 1 year nikapata mtoto, nikapata mimba. But nikiwa na hiyo mimba alikuwa driver wa Duthi. Huyo mwenye alikupata hapo kwa maua? Huyu sasa huyu wa pili. Huyu mwenye niko na mimba yake. Huyu mwingine ulijifungua vizuri? Nilifungua mzuri. Alitoroka. Sasa huyu wa pili alikuwa wa bodaboda. Wakati nilipata mimba tukaendelea mzuri, nikajifungua kijana. Wakati nilijifungua kijana akaanza kusema ataenda kutafuta kazi. Akaenda huko Kamakis kuenda kutafuta kazi huko ya kuchoma nyama. Mimi nikabaki nyumbani, nikanibaia kang'ombe kamoja. Sasa nikiwa hapo, ng'ombe ya kuchunga? Hapana, ya kuchunga nikikamua. Sasa nikiwa hapo nikaanza kupitia mambo mingi, juu mpaka chakula, simu sina ya kumpigia. Anakaa kama miezi 2 ndio anakuja. Akikuja saa zingine ananiambia amekosa kazi, tunakaa hivyo tu. But kuna wakati alirudi huko, mimi mtoto akagojeka sana, akiwa na 6 months. Mtoto akagojeka sana. Mimi sasa nikabidi nipigie mama yangu simu anisaidie. Wakati nipigia mama yangu
akanitumia kama 1,000. Wakati alitumia 1,000, mimi nikaona badala ya nimpeleke hosi, nikaona nimepata fare ya kwenda huko Kamakis kutafuta bwana. Juu amekaa sana na mtoto amegojeka. Mimi nikaenda mpaka huko, nikaulizia kama kuna mtu anajua hiyo jina yake. But wakaniambia bana kuna jina kama hiyo. Wakaniambia mwenye wanajua anafanana na huyo mtoto, jina sio hiyo. Sasa mimi nikashindwa nitafanyaje, nikamwambia sawa nionyesheni yeye. Wakanipeleka mpaka pahali yako. Ni kama alibadilisha majina. Alibadilisha majina, anajiita na baba yake. Sasa mimi venye namuita yeye huko anajiita na baba yake. Sasa mimi wakanipeleka mpaka hapo. Wakati aliniona alistuka sana. Juu akashindwa nani ameniambia ako huko. Tukaanza kuongea. Nikamwambia mimi nimekuletea mtoto juu mpaka huko nyumbani umeshindwa na kulea mtoto. Sasa nitafanyaje? Kaniambia hapana. Ngojea tu wewe mtoto tutalea. Hapo akaniambia acha nikuitishie chakula. Sasa hiyo ni kunifunga macho, ananifunga juu. Ni kama ako na pahali pengine. Mimi wakati nilikunywa chai, nikasema acha tu nikunywe juu sikuwa nimekunywa asubuhi. Wakati nilimaliza nikamwambia nipeleke. Wakati tulienda mimi nikapata hapa. Ulienda kwanza kwake? Alinipeleka kwake kwa nyumba. Tukaingia. Sasa kama tumeingia kukakuja mwanamke mwingine. Kama umekaa tu? Kama nimekaa kwa nyumba. Kukuja akaanza fituko kuniuliza wewe unafanya nini hapa? Mimi nikamwambia mimi sina shida juu mimi nimekuja kwa bwanangu. Akaniuliza bwanako uko na yeye aje na mimi ndiye nakaa naye hapa. Mimi nikamwambia mimi mimi ni wa huko nyumbani Gishagi. Akaniuliza nani akaniuliza nani amekuelezea huku? Kumwambia hapana ni mtoto amegojeka sana, mimi nikamletea. Anashtuka hata yeye. Akastuka hata yeye. Juu ni kama hapo ameona ni kama vita itatokea, lakini mimi nikamwambia mimi hatuwezi chapana na wewe. Juu mimi niko nyumbani, kamwambia acha nikuachie huyu mtoto. Sasa bwana akaniambia hapana. Acha nikupe hii 2,000 urudi nyumbani. Mimi nitakuja next weekend. Mimi nikaona juu huyu madam ndiye anajulikana huku town, mimi naweza chapo. Nikaona afadhali nichukue hii 2,000 nirudi nyumbani. Usianze vita place gani? Na nipeleke mtoto hosi. Sasa mimi nikachukua nikaenda. Sasa nilikuwa nyumbani after 1 month hakukuja. Mimi nilisikia kidoda. Juu nikadhani kwa hivyo ndio akujage nyumbani. Sasa mimi nikasema wacha tu nirudi. Sasa kukaa nyumbani hakukuja. Hiyo weekend alikuwa ameniambia. After 1 month mimi nikapigiwa simu na OCS akaniambia hapana jamaa ameshikwa na niambia wewe bibi yake. Nikamuuliza kwa nini? OCS alishikwa Nairobi huko Kamakis. Sasa hajataja huyo bibi mwingine. Hajamtaja. Juu huyo bibi mwingine ndiye alikuwa amedungwa na ni alikuwa amemdunga na kisu. Sasa mimi wakati nilikuja OCS akaniambia tuelezane. Kumuuliza alikuwa anatakikana 10,000. Nikamuuliza 10,000 zitatoka wapi na ukujage nyumbani? Ulienda paka Kamakis? Mimi nilienda tu juu ya watoto. Sasa kaniambia hapana, enda uuze hiyo ng'ombe iko nyumbani, ukuje unitoe. Tutaenda kuzungumzia nyumbani. Mimi ndio nilifanya, nikakuja nikauza ng'ombe 15,000, nikaenda, nikapatia OCS, akaachiliwa. Akaniambia hata kaa huko. Juu mpaka vijana wa huko walikuwa wamesema akiachiliwa yeye watamuua. Mimi tukakuja nyumbani. Tukakuja na yeye nyumbani. Sasa wakati wazee wa kijiji walisikia hivyo, akaniambia wewe ujichunge sana. Juu hata huko wakati alikuwa amefungwa maisha, alikuwa ameua mtu. Wapi huko? Hapo zamani alikuwa amefungwa maisha. Sasa mimi alikuwa ametoroka jela. Sasa mimi nikashindwa watu wananiambiaje, lakini venye nimeona OCS ameniita hapo hiyo mambo ni kama inapelekana. Sasa mimi tukakaa naye nyumbani, kukaa ikafika 2016 November. Sasa hiyo anatoa vibarua huko nyumbani. Akapata kazi town iko karibu kwetu. Wakati alipata akawa anaenda. Lakini weekend tunachoma makaa. Tukachoma gunia 5. Hiyo October 2016 akabeba gunia kama 3 hivi. Akaipeleka huko town. Kwenda kuuza nikamuuliza pesa. Akaniambia hapana. Pesa nimeambiwa nitapatiwa next weekend. Sasa nikamuuliza na venye tuko na njaa, naye kila jioni anakuja kama amelewa. Mimi nikaona hii maisha ni kama imekuwa gumu sana. Nikachukua watoto nikawapeleka kwetu nyumbani. Wakati niliwapeleka, hiyo usiku alikuja kama amekunywa.
pombe pamoja na bagi. Juu alikuwa anakunywa bagi. Sasa usiku kukuja kitu saa 6, akaniambia nifungue mlango. Mimi nikafungua kama kawaida. Nikaenda kitchen kumchemshia maji aoge. Akaniambia niko na nyama ya nguruwe nimekuletea na shika ukule. Wewe ni mume wako? Sasa mimi nikachukua hiyo nyama. Nikashindwa, Hagurini aniletee nyama na yeye akuli. Nikaona hapana. Sasa hapo akaanza kunywa sigara. Akakunywa ya kwanza na ya pili. Nikaona hapana, huyu mtu ako na kitu. Mimi hiyo nyama nikachukua nikairushia mbwa hapo nje. Mimi nikaenda kwa kitchen. Nikiwa huko akakuja akashika bulb ya kitchen. Akaniambia hapana, mimi nimesema mimi sitaki maji yako. Nikamuuliza kwa nini, akaishika akairusha chini hiyo bulb. Akaniuliza panga iko wapi? Nikamuuliza panga ya nini? Leo nataka kukuua. Mimi venye nilisikia hivyo, mimi nilitoka pole nikakaa hapo nje. Akafunga kitchen na padlock. Akaenda huko nyumbani, akaenda akaangalia panga. Akaenda akaipata, akaniambia ngojea hapo. Mimi nitakuua saa hii. Nikapiga duru, majirani wakatoka. Wakati nilienda kwa majirani, yeye akadhani nimeingia kwa majirani, lakini mimi saa hiyo nimezunguka kwa nyumba. Akakuja akambia majirani, hebu fungueni huku, nataka kumuua saa hii. Anataka kumaliza. Juu majirani wanamjua venye anakuanga, wao wakaanza kupiga duru. Mimi nikatoroka nikaenda kwa barabara, bali nienda kujificha. Nikiwa hapo kwa barabara, mzee mmoja wa kijiji akakuja juu ya kusikia hiyo duru. Nikamuuliza, nikamuita, akaniambia unafanya nini hapo nje saa hii saa 6? Nikamwambia hapana, ni bwana ameleta shida, anataka kuniua. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia hapana, tutaongea kesho. Mimi saa hiyo akaniuliza nini hiyo imelala hapo mbele yako? Saa hiyo ile nyama alinipea nilirushia mbwa. Sasa hiyo mbwa imeikula, ikanifuata na ikakufa. Ikalala hapo karibu na mimi ikakufa. Nyama yenye ulikuwa umenunulia. Sasa mimi nikampea hiyo story ya nyama. Akaniambia hapana, wewe jaribu utafuta pahali utarara. Mimi wa jamaa juu hakuwa na familia yao, nikaenda kwa baba yake mdogo, ako mbali kidogo. Nikaenda nikawaita, nikawaelezea. Akaniambia hapana, ngojea asubuhi, lala huku, ngojea asubuhi tutaenda kumuita. Tukalala, asubuhi akaedewa. Wakati aliitwa wakakuja wakaongea. Akasema hapana, ni bagi alikuwa amefuta, hata rudia tena. Nikamuuliza, najua unasema umenisamehea. Nikaniambia hapana, nataka uende watoto, jioni nikikuja niwapate watoto wangu wakiwa hapa nyumbani. Mimi nikaona wacha saa hii nimwambie ndio hiyo tumalize. Mimi nikamwambia, akaniambia amenisamehea, tuende nikamchemshie maji aende aoge kazi. Mimi nikaenda nikamchemshia, akaoga akaenda kazi. Sasa alitoka tu kwenda kazi normally. Alikuwa mpata kazi ushago. Lakini town iko karibu kuchoma nyama. Sasa mimi nikaona venye amekuja, venye ameenda ni kama anakona kitu anataka jioni. Watoto kama ningekuwa na watoto wangewaua. Na sasa yeye ameniambia niende watoto. Sasa mimi nikapaka vitu zangu zote, mimi nikaenda. Sasa tangu hiyo siku mimi hiyo ndio nimepitia kwa huyo mzee. Na mimi siwezi. Hujawahi kurudi mpaka leo sijawahi kutafuta. Hata akinitafuta nilimwambia siwezi rudi huko. Amekutafuta lakini? Amenitafuta but nikamwambia huko siwezi rudi. Labda ukuje na wazee. Juu hata akikuja na wazee niliambia baba yangu mambo alikuwa anafuta bagi. Juu mpaka huyu mtoto mdogo kijana alikuwa anampea hii tobacco hii ya mapua. Mpaka tunaenda kwa chief, anaulizwa anafanya hivyo kwa nini? Anasema nataka mtoto awe kama yeye. Sasa naona ni kufundisha mtoto tabia mbaya. Na huyu mke wa Kamakis, unaona, unasikia huyo sasa, huyo wa Kamakis wakati alikosa pesa ndio alifurugana akamduka na kisu. Ndio alifanya aende jela. Yeye ndiye alimfanya akaenda jela. Ndiye alifanya akaenda. That stuff. Yeah. Tuambie. Sasa nimeng'ang'ana na watoto mpaka saa hii watoto wako but 2022 September. Mtoto wangu huyo kijana akaanguka na baiskeli. Wakati alianguka na baiskeli nikampeleka Murang'a General. Wakampiga x-ray wakasema hajaumia but alikuwa ameumia. Before tuende kwa huyu mtoto, after all that yenye mmekuwa kwa marriage,
unapata mme wako kamakis na mzee mwingine, si ndio? Na unapata ni mme wako na mke mwingine wanavurugana, wanaachana. Vile amekuja hivi nyumbani ameleta tashwishi, na wewe ukaamua kumtoka, si ndio? Vile umeenda sasa, ulienda na watoto wako wote? Nilienda na watoto wangu wote. Na sijawahi rudi huko tena. Hukupata mzee mwingine huko ama mtu mwingine? Hapana, nilisema wacha nikae hivyo nilee watoto nikiwa peke yangu juu yenye nimepitia. Kama ningejua singeyapitia. Juu mpaka mamangu alikuwa ameniambia sasa unaenda kutafuta nini uko na mtoto. But kama sasa ningesikia hiyo, singepitia hiyo yote. Lakini nashukuru Mungu juu niko na watoto. Na huyu mtoto mwingine baba yake hajawahi fikiria kumtafuta? Hapana, hajawahi fikiria. Maisha imekuaje basi, maisha ya kuwa kama single mother? Umemanage aje joto za mwili? Maisha imekuwa gumu, but unajua ukiwa huwezi kwanza kutafuta mmoja mwenye mnaelewana, but ni uwe unamwambia yenye umepitia. Kwa hivyo how do you manage? Tuambie, kuna single mothers huku nje, wengine wameamua kujiachilia kwa wanaume, wengine wanakuja kwa hisho wanasema paka ukifika masaa yao pengine joto za mwili wanatumia carrots. Umesikia story kama hizo? Tuambie wewe umemanage aje? Tufunze, tuelimishe. Mimi naweza mwambia juu ni venye tu unaweza jisimamia juu mpaka yako imekuaje? Mimi yangu imekuwa gumu, but venye nime control. Mimi hata sisikiangi. Umecontrol aje? Ulikuwa unatuambia unatafuta rafiki, nataka utuambie vizuri kinagaubaga. Mimi venye naweza mwambia, mimi nakuanga na rafiki, but hata yeye ni kama amepitia kama yangu. Ameachiwa watoto, mwanamume ameachiwa watoto, bibi yake ameenda. Kwa hivyo saa hii tunasaidiana na yeye sana, but kuzulula mpaka kama nikisikia kama napenda, ananipigia simu, naenda. Unaenda kwake? Naenda kwake. Na watoto wake wanaona ni wadogo. But mambo ya marriage, kuolewa, mimi siwezi olewa maisha yangu. Ninyi tu ni hita kugonge na urudi nyumbani? Narudi kwangu. Na yeye anakuja kwako nyumbani? Hapana, unajua mimi nakaa na wazazi wangu. Uliamua kwenda kukaa sio single mother like ulienda kukaa kwenu na watoto? Nienda kukaa kwetu juu kama ni kwenda kukoboa nyumba, mpaka watu wanaona wewe ni kama unachukua bwana za watu. Hivyo afadhali nikae kwetu. Kama ninaenda hata hakuna mtu anajua. Mtu atauliza ilikuwaje rahisi wewe kupata? Unajua si rahisi mtu mwenye ni single apate single partner mwenzake, ama ilikuwa ulijaribu ndio ukapata huyu? Wacha nikwambie ni bahati ya Mungu juu huyo jamaa ni venye alikuwa amekuja kutafuta shamba na huko kwetu ya mchele. After kutafuta kusaidiana kuniambia nimchungie shamba, ndio alikuja hapo akaanza kuniambia mambo ya kwake. Kaniambia hata kama unataka kuja kuona, kuja uone, mimi sijakuzuia. Mpaka mama yake akigojeka, mpaka mama yake ananijua. Anagojeka, anaitishwa damu, naenda namsaidia na damu. Tunaheshimiana sana. But yeye ako tu pale tu kwa joto za mwili peke yake, si mambo ya nini ingine? Si mambo ingine, but ni kusaidiana. Hata kama ni pesa, akiwa na mahitaji mimi yeye ananiambia. Amemeki imekuwa mucho. Nikimwambia kama saa hii niko chini, anajikakamua, na kama ni 200 ananipea tu. Lakini story ya ndoa mmeogopa, hiyo kitu mmeogopa. Wote mliumizana, mliumia. Kabisa. Na mimi naona ndoa zingine zinaendelea huku nje, watu wanapatana hivyo, wanaamua kusaidiana, wanaamua acha sasa kuja ukae na watoto wangu, watoto wakae pamoja. Mbona hamjamuoni hizo ndoa na nyinyi muamue pia tukaa pamoja, watoto wajuane, mjuane, mseme wacha tuishi. Juu wote experience mmejua. Juu sinajua pia kuna magonjwa. Itakuwa hivyo mtadanganyana, huyu akwambia sasa ni wewe tu peke yako. Si mkuje pamoja, nini inafanya mkai pamoja? Mimi alikuwa ameniambia hivyo, but nikamwambia acha nikoje juu naweza ndanganya hivyo naye mama watoto wakuje. Sasa hapo ni mimi nimelose. Ufanye uchunguzi. Sasa kama sasa tuko na 4 years. 4 years? Yeah. 4 years ni enough kuchunguza, uchunguzi ishatosha. But hata kama imetosha, kuna wakati watoto wake alikuwa amewapeleka kwa mama yake. Sasa hapo sikuwa nimeona direct, lakini sasa hii ni yeye anakaa na wao. Sasa hii ninaona kama inaweza make but
mi wacha kwanza nataka kumpea kama 7 years. 7. Yeah. Na wewe sasa uko na 30? Sasa niko na 34. So 34, 35, 36, 37, 38, 39. Mtu wa hesabu 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Unajua sasa hiyo tutakuwa watu matured. Si hata saizi wewe ni machua. Hata kama yeye ako na miaka ngapi? Sasa hiyo ako na 38. Wewe uko na 34. Yeah. That is nice. Hiyo ni mko machua. Tena to add on that, msha experience marriage. Mshajifunza. Mbona upe huyo mwanamume chance? Juu sahi hata yako nyumba ya kukoboa. Sasa yeye aliniambia kwanza, nimwambia kwanza ajipange hata kama ni poa aende ajenge. Yeah. Wow. So hata akijipanga, unajua na watch hisho. Akijipanga before the 7 years ajenge, wewe uko tayari. But unajua sasa hiyo mimi watoto wangu kama huyu mmoja wako form 1 sasa hii. Unaona kuna wakati itafika. Juu hata watoto wangu wanamjua, but hawamjui kama ni baba yake. Hapana. Wanajua kama boyfriend wa mama. Hata hawajui kama ni boyfriend. Rafiki ya mama. Ni hivyo tu. Juu kama nikusaidia hata kama tuko na shida huko nyumbani. Saa zingine anakuanga. Shida zote ndiye anashughulikia. Lakini sio zote kabisa. Juu hata yeye ako na mahitaji yake. Yeah. Sasa unasema huyo yes, na hiyo ni uhusiano, it's a nice union. Kama ni kitu yenye mnafanya kwa utimamu wa akili ni sawa, si ndio? So tuendelee na story yako. Ulikuwa unasema kijana na accident or something. Ilikuwa 2016 September. Ndio nilitoka kwa bwanangu. Sasa 2022 September ndiye mtoto alianguka na akaumia mguu. After kumpeleka hosi, daktari wakasema hana shida. Nimeenda kama hosi 5 hivyo, but January kidogo tulitoka kwa mzee wako 2016 au 16. 2022 ndio mtoto aliumia. Sasa December nikaona mguu imefura ya mtoto. Nikamrudisha Murang'a tena general. Akalazwa huko, wakaanza kusema ni arthritis. Lakini sasa hiyo hawajampiga picha. Wakasema ni arthritis, wakamduga shindano kama 32 hivyo. Wakaona haipungui, wakasema labda ni cancer. Wakaenda hapo wakatoa biopsy. Kupelekwa ikaonekana haina kitu. Sasa wakaniambia wewe enda nyumbani na usirudi huku tena. Mimi nikashindwa. Sasa ni mwezi wa 4. Mwezi wa 5 nikaenda Kijabe. Sasa hiyo mguu imefura kabisa. Nikaenda Kijabe. Huko Kijabe wakasema hawana MRI. Nikatumwa Kikuyu kuenda akafanya MRI. After hivyo akapelekwa surgery, akatoa hiyo kanyama tena, ikaonekana ako na cancer. Na sasa iko stage 4. Sasa nao wakaniambia hawana mambo ya kemo. Kwa hivyo turudi nyumbani tujipange, tujue venye ataenda Kenyatta. Na sasa hiyo siku ana NHIF. Sasa tukakuja nyumbani tukafanya kaharambee kadogo. Tukakutana mtu mmoja akatudirect mambo ya Kenyatta. Sasa wakati tulienda huko Kenyatta mwezi wa 7 kuangalia mguu ya mtoto. Alipata accident akicheza nini? Ni kupeleka baiskeli huko nyumbani. Sasa after tulienda Kenyatta mambo ya kemo sasa mpaka January this year ndio alipelekwa surgery akakatwa mguu. Sasa hii amekatwa wakati walimkata mguu date 29 January. February wakatuambia tuende nyumbani. Kuja nyumbani mguu ikawa haiponi, tukarudi tena. Sasa wakakata ingine hapa juu. Sasa hii akakaa huko. Sasa wakati wa strike ndio tuliambiwa tuende mtoto. Sasa hii tuko naye nyumbani, but tulikuwa turudi date 29 May. Nini April. Ndio strike sasa anataka kurudi shule, but hana mguu. Anauliza atarudi aje juu hana mguu. Inafaa ikuwe mguu mwingine. Anafaa iweke mguu mwingine ya plastic. Na hatuna pesa na anataka kurudi shule. Hapo mbele tulikuwa tukienda Kenyatta tulikuwa tunasaidia na baba yangu. But on November 26 akapelekwa na maji wakati hii ya El Nino. Baba yako? Alikuwa analewa ama? Hapana, alikuwa ameendea ng'ombe. Akapelekwa na maji. Pole sana. But sahi first born amechukuliwa na wings to fry, ako form 1.
First born wako? Na ana perform vizuri. Na perform vizuri. Shule gani? Karoti Girls. Aha. Yeah. Sasa nauliza kama watu wanisaidie huyu mtoto arudi shule, juu nataka mguu, amsaidie wamnunulie mguu arudi shule next week. Yeah. Yeah. Huyu small nini huyu kijana? Huyu kijana akona 11 years. Sasa hiyo ndio story yako ya maisha. Asante sana kuja kwa show yetu siku hii ya leo. Mimi nashukuru sana kwa uwepo wako hapa, si ndio? Imekuwa ya maana sana. Mungu akubariki, si ndio? Pengine mtu angetaka support huyu kijana, tamchukua picha, si ndio? Na video. Atakupata kwa nambari gani ya simu? Namba yangu ya simu ni 0797 047 830. 830. Majina ni? Mercy Wambui Njoroge. Mercy Wambui Njoroge. Asante sana. Mungu akubariki kwa kukuja kwa show yetu siku hii ya leo, si ndio? Hadi wakati mwingine. And to my esteemed viewers, thank you so much for keeping it locked at Bob Shakula Show. Hope you enjoyed the show. If there is any critics, let me find it in the comment section. Nitakuwa nasoma nikireply. Thank you so much. If you are new here, kindly remember to subscribe and join the bell button. Press the bell button hapo chini ya kuwa notify. You can even join, support the show by pressing, unaona hiyo heart iko na plus, heart iko na kitu kama msalaba. Support hapo hivyo, send something to the show to support the show as well as we support our visitors. Thank you so much. God bless you.